Huku miongoni mwa Wakenya wakiwa wanaendelea kutoa hisia mseto kote nchini kuhusiana na mdahalo wa wagombea wenza wa kiti cha urais uliofanyika jana katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya tuliozungumza nao walikuwa na haya ya kusema. Kulingana na Gashagwa, manake yeye anagusia mambo ambayo yako kwa ground. Ile changamoto, ile challenge tunapitia. Mata wakati anaulizwa kuhusu na vile maisha yamebadilika, kulingana na vile anajibu, upande wangu mimi sikuridhika. Mpangilio ndio ulikuwa mbaya, kwa sababu hii mambo ya kutuonyesha deputy president wawili na alafu tena jioni tunaletewa vigogo, hiyo ndio inakataa kuleta ile mtililiko. Ile serikali ambayo itaingia pale, mimi naipendelea ya Gashagwa juu alikuwa na maono mazuri ya wananchi. Ya madhakarua niliona ni nzuri. Kwa jana yule mama aliongea vizuri na msupport. Baadhi yao wameonekana kuwapongeza viongozi hao kwa kugusia masuala nyeti yanayowahusu wananchi. Beti ya jana imeleta mambo mengi tu, kama mambo ya corruption na vile maisha yamepanda na ajira especially kwa vijana, na biashara nyingi vile zimezoroteka especially hapa kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, wengine wameonekana kusikitishwa na viongozi hao kwa kutogusia hali ngumu ya uchumi na ni vipi watatatua swala hilo watakapochaguliwa Agosti 9. Tukiangalia jana waliongea sana, lakini yote ilikuwa state capture na ilikuwa na corruption. Martha Karua alikuwa naongea corruption. Ule Gashagwa pia naongea state capture. Zote ni moja, ni corruption. Instead wangekuja watupatie ile kile kitu kinasumbua mwananchi. Kama sasa sisi watu wa Mombasa tuna mambo mengi yenye yamefanya hii town kuwa mahame. Kama mizigo sasa ya cargo. Zamani tulikuwa na ndege kubwa inakuja inatua hapa Mombasa. Siku hizi haitui, inatua Eldoret. Ikifika Eldoret ndio tena itawekwa mizigo, ije na gari ilete tena Nairobi. Ikifika Nairobi ndio ilete Mombasa. Sisi, kwani sisi watu ya Mombasa tulikosea wapi? Aidha, Wakenya wanaonekana kuona umuhimu wa midahalo hiyo kwa kusema kuwa huende kabadilisha mawazo ya wale ambao hawajaamua hadi sasa, huku wakionekana kuwa na matumaini makubwa kwa mdahalo wa wagombea wa kiti cha urais utakaofanyika Jumanne juma lijalo. Ina muhimu sana kuangalia ni viongozi wa aina gani tutakuwa na hawa, na je watatufanyia nini. So kama ni Gashagwa, watu wenye walikuwa wajaamua walijua Gashagwa ni nani, na wenye wako wanajua madhakarua ni nani walimjua pale. Nikiripotia runinga Al Shifa, jina langu ni Salma binti Athmani.